Tuko na Binga TV pia hapa na tunamuona tuko na msanii anajulikana kama nani? It's your boy Parroty manze aka Mr. Vunulu aka the voice killer manze Joe yani unajua. Wanati wa shati. Alafu tunakuonanga tunavanga tu digaga. Kuna time unatoanga kweli? Wallahi mimi utoa yani. Tolea mashabiki wako. Ndio ndio acha nitoe. Sijui tuongekana nimetoa. Aone atakaje. Yeye yani kandi nimejitoa hapo juu. Manze napenda okay mimi uva madigolo juu pia. Unajua pia lazima unasafisha rada manze. Unajua siku hizi jo lazima kae rada juu unajua. Hadi masansu bana kuona macho yako iko red na labda uliko na kisha jiko. Wana confuse jo ni kama uliko na nyanya. Parroty, ningependa kujua muziki unakupelekaje kama mkenya. Muziki ko fiti, muziki ko poa. So far wasona wame receive fiti. Na kuna nimekuwa nikiwa kwa album yangu by the way. So ina drop very soon. Na na appreciate your support yenye mafans wamenipatia so far. Na nasema tu big up yani kusimama na wagenge na kusupport wagenge siku zote. Na sasa Parroty, tumekuona pia umefanya kazi na wasanii kadhaa. Hebu tuambie wale wasanii ambao umefanya kazi na wao. God ameni favor manze, nimefanya na wasanii, nimefanya na Dogo Richi, nimefanya na Uchungulo Family, nimefanya ngoma na Nightboy, nimefanya ngoma na Major. Na kuna wengine wenye sijataja bado, nimefanya na Saru na who else, nimefanya na wasanii wengi I think industry nzima hata Ethic nimefanya na ngoma Now how has it been working with Major, one of the legends in Kenya? Imekuwa fiti sana because apart from hata kuwork na yeye pia naweza sema ni mentor, cause unajua pia apart from muziki pekee hata kuongelesha about life in general yani, na the way pia unafaa una take una handle muziki yako na vile unafaa kuishi na watu so tuseme imekuwa ni fit, and then pia kwa kne ime open up pia milango mingi yani yenye nashukuru God zilikampia through Na ukiangalia Major amefanya collab na wasanii wengi, did he even ask you for money for him to work with you ama Zia Jaini Tishata Bob? Na tumefanya na ngoma mbili so far, ziko pale YouTube Lewa na Johnny na Jaini Tishata Bob. Na najua Major pia itishangi msedo, ni Major aki feel vibe yako ata come through kwa ngoma, na kisikia tu ngoma yako ni noma na idea ni noma ata come through. So kama sani pia unajega kwa position ya kufanya kitu noma yenye wasa ata appreciate na, so so ulimfikiaje? Okay, unajua mimi niko signed under Wanati. So under Wanati ni label ya hapo ndo nimegrow ya, ndio. So and then kuna Dimore Uchungulo Family. Nikiendanga studio niko napata sana na Major. So hapo ndo tulianza ku connect. Na before tufanye muziki wasawa jui tumekuwa naye hii period yote. But hatukuwa ifanya ngoma before. Na unaona ngoma kama Lewa. Ile ngoma alikama akaisikia studio akaniambia cheki Parroty, sasa iko ile ngoma yenyewe ilikuwa na feel iko ready kufanya, ndio ngoma naweza verse na na appreciate pia alikam through. Na apart from pia ni unajua apart from pia kimziki naweza sema pia ni family juu yani anatupeanga mawaidha tukiwa kama Wanati, tukiwa kama hata Uchungulo Family. So ni naweza sema ni a living legend yani Na wakati ambapo mlikuwa mnashoot video fulani na Major, kuna vile ilisemekana kwamba mapolisi waliwashika. Sijui what happened during that time and why. Manze, unajua tulikuwa tunashoot video ya Johnny. Na kwa hiyo process ya kushoot kuna makarao walitokea kwa tulikuwa na shoot kwa grao. So makarao walitokea wakasema wakati wa accuse first of all kwa tumeleta watu hii kwa video shoot, but mimi for me sioni kama ni crime juu kisikiza ngoma kaa Johnny ni ngoma atoi. So hata atoi kwa ile shoot ni walikuja kama kusupport tu, but sio unajua wale walikuwa tu njaa, naweza sema tu wale makara walikuwa njaa. Na si mara ya kwanza by the way kusumbuliwa hiyo Johnny, hata tukishoot Lewa bado walikuja wakatushika, tukishoot tuko locked tao bado walitushika. So kumekuwa na hizo issues za makarao sana kukuja kwa ma video za wasanii.
na kusumbua wasanii wa time wanafanya shoot zao. Na wasanii wanajijenga tu. Yani wasanii si ati ni wanaenda pale kufanya anything criminal or something. Wasanii wanaenda pale juu ya talent yani. So nikienda mahali na naenda kufanya talent yangu. Sioni vile ni makarao manzo wanafaa kukuja pia waanze kusumbua shughuli yani. Mimi na feel wanafaa kusupport wasanii. Juu wasanii wanaputina effort na place imefika sasa hivi wasome show love kwa ngoma za Kenya. So na feel ni better manzo makarao kwa anaweza shikana na sisi. Juu hadi mimi unajua mimi kama mimi Paroti. Nimekaa mpaka niko na hiyo phobia makarao yani toka kitambo yani unajua. Yani kitu inani uni affect sana hadi leo. So hebu nikuulize, unasema uko na phobia ya makarao. Is it the ulchee hand na makarao ama what happened? Okay, niko na story sad yani. Ni kuna unakumbuka post election violence to waiter. Unajua mimi nime grow ya Kangemi. So kulikuwa hiyo Kangemi pia ilikuwa one of the hotspot. Na kwa hiyo time makarao walikuwa wanakuja hadi mtaani ghetto. Wanavuruga vijana. Nilikuwa mdogo. Even though bado nilikuwa na dread zilikuwa baby locks unajua. But niko na injury ya stray bullet kwa tumbo yani unajua. So mimi nikiona ngatu karao mimi panic yani. Kama naweza ni mada. Alafu mimi kitu inaniuma hadi saa hii ni unaona kitu ina happen saa hii ni wasanii ama wasee wanaanza kuprofiliwa kwa society juu kuna dread juu umevaa design fulani wewe ni kijana. So hiyo niumiza juu naweza sema ningedead hiyo siku but unaona ni Mungu alifanya nika survive hadi leo naweza ambia wasee testimony but hiyo ndio kitu naweza sema yani ili happen kwa life yangu na yuko hati yani juu nikikumbuka familia yangu vile struggle yani na mabills na kura na pen down yani kunifanya tu ni stable hiyo story yuni hat yani hivyo sana nonda miko na hiyo fear niko na fear yani cause naona ngadi nikiwa na mtoi wangu yani labda tukiwa na mtoi tunatembea nini naona ngajoni kama unajua mtu wangu kuna dread so unaona ngajoni kama mzee wanaweza hadi muandana unaelewa so hizi ni vitu zinahappen sana mtaani na niko glad wasio wanaanza kuiongelea about na not until ile siku itakuwa penia mzee ndio utajua kitu ni serious yani mimi naweza ambia wasema mzee kama uko na voice mzee na unaweza bonga please ongea uongee mzee tusaidie community yeah so hiyo ndio kitu iliniumiza niko na hiyo injury hadi leo nikitoa itaipotea yani. Injury iko wapi? Sidinionyesha sasa kwa kamera. Utatuonyesha tu saa zingine tu kabla uende. Ndio tuonyesha uko na injury kwa tumbo. Yeah. So pia ningepe Nilishonwa I'm glad nili survive. Yeah. Na ningependa kuuliza sasa hivi vile unaona kumekuwa na police brutality wanahangaisha wa Kenya sana sana ambao wenye wako na dread. Yeah. What is your message about that? Mimi naweza ambia polisi ama society as a whole. Dread is a crime yani. Dread manze ni lifestyle. Ni choice I'm say. Ni the same way vile msana zalizaliwa leo na ame raise you up kwa church. Uwe mse kama kwa church, hatuwezi mjudge juu yako kwa church yani. Ama tuone ma sisters zetu wako na nywele, tuanze kusema jo ama our sister manze mbona wako na nywele unajua? Mimi yani na believe yani dread is a crime. Na the reason why hata ukisikia label yetu inaitwa Nati ni unajua tangu mimi yani for instance ni go through your pain brutality. Ningependa tu upatiane message kwa mapolisi huko nje. Mimi ningependa kuambia polisi sisi ni ma brothers na sisi ni ma sister yani na kwa society just because mtu ako na dread haimaanishi ni criminal yani cause sikuizi hata tunaona maloya wako na dread na hadi kitu imebaki tu nataka kuona pia watu wenye wako na madread wengi wameingia kwa parliament yani ma youth wengi wako na dread haimaanishi ati ni criminal kuna watu wanafanya shughuli poa na in fact sisi tunajua mazee wala si wanakuanga the real criminal yani hawakuangi na dread wako na masuti ndio ndio utasikia pale kwa parliament jo pesa fulani imepotea na sisi hata wako na madread mabilioni zina lost pale yani lakini haibongewi
Lakini sio wasenye tuko na dread hapa Karawa kuna tumepita pale mtaani. Lazima kuite Joe kulize kijana ni aje manze. Kwa hiyo pori yako umebeba nini, unajua? So mimi naambia makarao cinema brothers na sisters manze na tukipi Kenya safe. Tunahitaji each other yani. Unajua? Ifai kuwe atini mna profile wase juu yako na dread. Yaani hiyo ni kitu ya backward na sasa tuko 2021 manze. Yeah. So Paroti kama mwanamuziki hapa Kenya ningependa kujua kuna projects zingine zinakuja anytime soon? Yeah, kuna project actually na drop in September. So wase wakae rada. Nimefanya na ni surprise yani. So wase tu wakae rada wa subscribe pale kwa Wanati. Ngoma hatari sana ina drop. Sijui unafanya ngoma na nani hivi, tupatie tu clue at least. Okay, neza nataka ikuwe ni surprise. Naweza taka ikuwe ni surprise cause wacha tu ibaki surprise. Wacha ibaki surprise. But waso look up ni hii September manze tuna drop kitu moto sana. Yeah. Now Paroti pia ningependa kuuliza wewe kama Mkenya, since Kenya is heading to general elections, uko na your favorite candidate ama kitu kama hiyo? Mimi naweza penda kuambia kwanza mavijana, mkae rada sana na ama politicians sasa ndio watakuja mtaani waambie vile ni aje, kura yenu manze, mtupigie sisi, sijui nini, tutawapatia hii na hii. Sasa ndio ama politician wanaonanga sisi vijana tuko na, yani sisi ndio useful saa hii, time election. So mkae rada manze, alafu power yenu, power ya mayouth iko kwa kura yako. So ukienda kupiga kura manze, vote wisely. Usivote juu ya mse na chama, na msivote juu ya mse na chama fulani. Alafu pia ningetaka kusema hivi. Nyinyi mafans wote manze na mmekuwa mkiona hii kitu sana kwa Mbulu. Kuna wale naona wanataka kusimama sahi. Na walikuwa nasema oh Gengetone is dead. Na wamesahau mafans wa Gengetone wako kwa hiyo constituency yani, unajua? So by the hiyo time walikuwa mnasema Gengetone is dead. Na kwanza ile mta yenye naona mnataka kupiga kura manze na ile mavijana wamejaa sahi. Na ni vijana pia wanataka kuomoka na Gengetone. Na wengine wamepiga Gengetone na mafans wetu wako huko. So mlikuwa mnabonga Joe Gengetone is dead, lakini saa hii Joe mkairada juu mnajua pawe yetu iko pale kwa kura yani. So uwezi kuwa pale ipo kwa radio unasema Gengetone is dead alafu saa hii unataka kupigiwa kura. So mkairada sana yani. Wewe ngoja, nani wewe alikuwa anasema Gengetone is dead anataka kupigiwa kura? Okay. Naweza sema. Sema. Nimeona Jalango manze. Jalango alikuwa pale kwa Mbulu akisema Gengetone is dead, ndio? Yenda alikuwa, in fact, kama kuna msana kwa amesponsor hii bill sana ni Jalango yani kwa hizi ma media. Si ati hatujui si wasanii tunaona. Lakini Jalango anataka kusimama wapi Langata? Amesahau hiyo Langata imebeba Uchungulo Fami, imebeba Wanati. Na imebeba mafans wote mazoa Gengetone yani, unajua? You see tuko na stars, tunaona pale hivyo kwa YouTube. Tunaona ngani wapi wasio nasikiza muziki zaidi. So ni ya humble sahi ya kujiambia wasanii na wala se wote. Unajua kusema Gengetone is dead unasahau. Kuna madansa, kuna madirector, kuna mavixen, na kuna wasanii, na kuna mafans, na kuna majamii. Jamii yenye wanakulio Gengetone. So Jalango manze sahi ndio ile time inafaa uhumble yourself manze kuja kuambia wagenge pole. Kama unataka kuona hiyo kura bro. Kwani uko na machungu na Jalango na tujui? Si machungu, ni reality, ni fact. Ukiangalia hata kwa Google sahi hata wapi. Yenda alikuwa msa wa kwanza kusema Gengetone is dead. Na yeye alikuwa na power ya kusema Gengetone tuipeleke international. Kama vile sahi wanangangania kupeleka amapiano international. Major si anafanya Gengetone. Mbona wasiseme Joe, we are proud of this major na tumpeleke hadi Mayolo vile inafaa, unajua? Lakini jua mwana mse manze anapiga style yake bako fulani mafans wamejipa. Ndio msana kuja pale hivyo kusema Gengetone imededi. Yaani hiyo kitu haifai na mimi kitu ni offend. Na mimi naambia mafans wangu wote manze wenye wako Langata, wenye wako wapi. Kaeni rada nasi. Sasa hiyo nataka cheo, ninyi ndio nataka kutumia. Na hiyo time nyingine yote walikuwa nasema Gengetone is dead. Lakini wao wanasema Gengetone is, si ndio tuko na pawa kura. Watakuja pale mtaani to deal now. But ujaangalia Jalango amekuwa akisupport muziki wa Kenya kiplani. Amesupport Kenya sikatai, but amesupport nani, unajua? Hiyo ndio swali. Yaani amesupport nani yani, unajua mimi na believe ako na power ya kusupport watu wengi.
Mbona wewe nikuulize bro. Ushaona Jalango manze amesupport Gengetone. Kusema kweli tuonge tu kweli. Lakini Jalango mimi nimeona mpaka anadandia kwa hizo matrack za mapiano, sijui ya magita. Ako kwa hizo matrack deadly. Lakini kwa track ya Gengetone sijamcheki ndani. Unaelewa? So akona power, ako kwa radio. Akona power manze ya kufanya na najua si ati ni beef by the way. Wasosi chukulie kitu ni beef. Unajua msanii zafikiria ati Paroti anasema hivi ni beef. Zizi. Naona nilikuuliza niseme jina. Did you sioni si ati ni beef. Ni ile reality ya cheki bro. Ile pile senye huko unaweza omosha vipaji mingi zenye mimi naona mtaani. Unajua mimi niko mtaani na naona wasee hadi kijani wasipomui. Wasona daily manze Paroti niko na hii track na dai kuduma manze. Sina ganja ya studio. Na wase kama pala kwa radio, instead of wacheze kina Lil Wayne, sijui kina nani. Wanafu wacheze wa genge. Juu genge dune na nyamba sai, yani, ukiangalia. Namba, ngoma yenye na nyamba pale YouTube sai number one. Ni matata na meja. Yoni genge tu.